Aleluia. Bwanaesu asifiwe sana kwa nyumbani. Majina yangu ni Bishop Peter Mogendi wa kanisa la The Eye of God Watching Ministry. Wale mnanitazama kwa njia ya YouTube, ningependa tu ukaweze kusubscribe na ukaweze kucomment mahali pale, na Mungu atakubariki sana. Kwa sasa ningependa tukaweze kusikia neno la Bwana, na Mungu atawatendea mambo mema. Wacha tukaweze kuamini na tuombe tusikie neno la Bwana. Baba Mungu mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu mwenye uwezo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwa njia ya YouTube. Ukaweze kuwakumbuka, ukaweze kuwaonekania, achilia kibali ndani ya maisha kila mmoja, waonekanie watendee mema, watendee maajabu, wafungulie milango na madirisha ya mbinguni kwa kuona stahili. Achilia kibali, achilia baraka kwa kuona stahili. Neno la siku ya leo Bwana, ukaweze kunena nasi jinsi upendavyo Bwana. Mimi kama mtumishi wako unitumie jinsi upendavyo, nitumie kuokoa, nitumie Bwana mabwana kubariki, nitumie kuinua Mungu wa majeshi mtakatifu Bwana mabwana, nitumie jinsi upendavyo kwa kweli mfalme. Kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini, sema amen. Ningependa hapo nyumbani ukaweze kuungana nami tukaweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Samueli wa kwanza, kuanzia Samueli wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao? Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka iwe kwamba hili neno ni neno ambalo Samueli alipoenda kumtia Sauli mafuta. Amen. Akamwambia, wakati nitakapokutia mafuta wewe utakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anapomwagiwa mafuta, ile mafuta inambadilisha, anakuwa mtu mwingine. Amen. Ndipo unasikia kwamba ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kishoni pake, akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, wakati umetiwa mafuta juu yako unapewa uwezo wa kumiliki. Amen. Wakati Sauli alipotiwa ile mafuta aliweza kupewa uwezo wa kumiliki. Amen. Wakati mafuta itakapokuja juu yako utakuwa na uwezo ambao ni uwezo usio kawaida, uwezo wa kumiliki. Sema amen. Nasema hivi: nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mkono wa Bwana na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Amen. Jambo la pili, wakati unapotiwa mafuta, amen, unakuwa sasa mlinzi, unatoka katika hali ya kawaida, sasa unakuwa wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtu anaitwa mwana ni ana uwezo wa kumiliki. Amen. Akona uwezo wa kulipi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotiwa mafuta wewe unakuwa sasa sio mtu wa kawaida tena, maana unafanyika kuwa mwana, na ukifanyika kuwa mwana unaweza ukalipi.
é para os cristãos, para o Piri. O Tacapo Ondo Quambeo, o Tacapo Ondo Quambeo, o Tacutana na Manaúbe Babiri, Caribu na Caburi Lalaeli, Katika Mpaka wa Benyamini, uko sensa, nao watakwambia, punda ao ulio kwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu akisema nifanye nini kwa ajili ya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, wakati utakapotiwa mafuta utapewa macho. Amen. Utapewa macho ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vitu ambazo umepoteza, utakosa na uwezo wa kuona mbali. Na siku ya leo nataka nikwambie, mafuta ya Bwana inakwenda kuja juu yako, na wakati mafuta itakuja juu yako utakuwa na uwezo mkuu katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo lingine ndio hili, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Moroni na Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe, watakwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja atachukua wana mbuzi watatu, na mwingine atachukua mikate mitatu, na mwingine atachukua kiriba cha divai, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada hayo utafika Gibea, Mungu hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii, wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tali na kinumbi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Kwa Yesu asifiwe. Amen. Jambo lingine, wakati umetiwa mafuta utaunganishwa na watu tofauti na wale ulikuwa nao. Kwa Yesu asifiwe. Amen. Ina maana kwamba unapelekwa kiwango kingine. Wakati utakapotiwa mafuta utakuwa mtu ambaye ni mtu wa kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoa zile dhabihu zinakuwa zinakubalika. Haleluya. Wakati Sauli alipotiwa mafuta akaambiwa sasa utaondoka, na ukienda utakutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa hawa ni watu wa Bwana, watakuwa wameenda kutoa dhabihu. Haleluya. Na wakati utakapofika pale, wale watu watakusalimia, na wakikusalimia utakuwa mtu tofauti. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa sita inasema hivi, ambayo ni mstari na malizia. Na roho ya Bwana itakujia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema amen. Inua mkono wako juu, sema siku ya naomba kugeuzwa niwe mtu mwingine katika jina la Yesu. Sema amen. Wakati Samueli alipochukua chupa ya mafuta na akaenda kumwagia Sauli, Mungu alikuwa amemzungumzia. Sema amen. Ina maana wakati Mungu anakuinua lazima aandae mtu, lazima aandae nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kama huu, wakati nabii anaandaliwa ili akuunganishe na baraka yako. Sema amen. Na siku ya leo Samueli hayuko, ni mimi niko. Nataka nikutangazie leo ya kwamba unakwenda kuunganishwa na baraka, na unakwenda kufunguliwa macho, unakwenda kuwa mtu mwingine. Hako inafunguliwa kama vile Sauli alifunguliwa macho, hata wewe nataka nikwambie unafunguliwa macho. Inataka nikutangazie, hata kama watu walikutazama wakaona uendelei, wakaona umevika mwisho, wakaona unahangaika, imekuja nikwambie hiyo hii macho inafunguliwa.
alipotiwa mafuta akaambiwa utaondoka, na ukiwa njiani utakapoondoka utaona wale punda ulikuwa unawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukitiwa mafuta unafunguliwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafunguliwa macho, sasa unakuwa na uwezo wa kutazama mbali. Wakati unafunguliwa macho unakuwa na uwezo wa kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipofunguliwa macho akaona wale punda, neno linasema ya kwamba naye baba yako akiwa nyumbani. Amen. Ndiposa unaona ya kwamba wewe unaweza ukaja hapa kanisani, lakini upako uunganishwe uende mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Sauli anapomwagiwa mafuta, wakati amemwagiwa mafuta aliko pamoja na baba yake, anapotafuta punda anaambiwa kwamba punda zimepatikana. Amen. Na baba yako amewacha kufikiri habari za punda, sasa anafikiria habari zenu. Haleluya. Wakati wewe umetiwa mafuta unakuwa sasa kiume kipya, na unakuwa na uwezo wa kumkaribia Mungu. Sema amen. Unakuwa na uwezo wa kukaribia Mungu, maana unatazama kwamba wakati alipomwagiwa mafuta aliambiwa kuna watu utakutana nao karibu na kaburi, na wale watu watakuwa wameenda kutoa dhabihu, uungane pamoja nao. Wakati watakusalimia wewe utabadilika, utakuwa mtu mwingine. Nimekuja nikutangazie, ni kweli hatuwezi tukakusalimia, lakini naiwa mkono wako nikisema ya kwamba unayenitazama kwa njia ya YouTube, egusa sasa, egusa hiyo laptop, egusa hiyo simu, maana unaponisalimia maisha yako inabadilika. Unaponisalimia unapewa uwezo wa kutabiri kwa makanisani. Natangaza pokeni uwe uwezo, pokeni uwe uwezo katika jina la Yesu, maana Sauli alibadilishwa akawa mtu tofauti, akawa nabii. Nimekuja nikwambie leo, macho yako inafunguliwa, macho yako inafunguliwa, na chochote ulikuwa unaitabi unaanza kupokea sasa. Baraka ulikuwa unaitabi unapokea sasa, kama unaamini sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipokutana na manabii aliambiwa naye roho wa Bwana atakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati roho wa Bwana atakuja juu yako, atakuja juu yako kwa nguvu. Sema amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka juu yako, maisha yako inabadilika. Amen. Sema amen. Naongea na mtu uko pale, pengine wewe unanitazama ukiwa katika kitanda cha quarantine. Nataka nikwambie kwamba siku ya leo ukikubali kuokoka, Roho Mtakatifu atakuja juu yako kwa nguvu. Na wakati Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako, utabadilishwa, utakuwa mtu mwingine katika jina la Yesu. Utabadilishwa na utakuwa mtu mwingine, kama unaamini sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mafuta ikija juu yako ni tofauti. Amen. Mafuta ikija juu yako inakubadilisha. Amen. Mafuta ikija juu yako unakuwa na uwezo wa kutabiri. Amen. Hapo mwanzo sisi wenyewe tulikuwa katika dhambi, tulikuwa katika matatizo. Wakati Roho Mtakatifu aliingia ndani yetu akatubadilisha tukawa watu tofauti. Amen. Tukawa viumbe vipya. Na wewe nataka nikwambie kwamba wewe uko pale umefika mwisho. Nataka nikwambie hata wewe utabadilishwa, utakuwa kiumbe kipya wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Sema amen. Siku ya leo ninapoenda kuomba, nataka nikwambie ukimpokea Yesu unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Amen. Unabadilishwa, unainuliwa kiwango kingine. Nataka niongee na wewe, umefika mwisho, unasema kwamba unashindwa ufanye nini. Nataka nikupatie nafasi hii, uamue kuokoka, uamue
maisha utakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Hapo nyumbani wewe ungependa kuokoka, ungependa kubadilishwa uwe kiumbe kipya, nataka niombe pamoja na wewe. Utaweza kuwekelea mkono kwenye hiyo skrini yako, unatazama kwa njia ya laptop, unatazama kwa njia ya simu, wekelea mkono iombe pamoja na wewe. Baba Mungu mtakatifu, takatifu Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, naombea huyu mpendwa ukaweze kumponya, ukaweze kumsaidia, muondolee Bwana mabwana dhambi, muondolee matatizo katika jina la Yesu. Mpe kibali na ushindi in Jesus name, amen. Wewe unahitaji kuokoka, rudia hii maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu uniokoe, nisamehe dhambi na makosa, futa majina yangu kwa vitabu vya mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka, nakataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia siku ya leo mimi nimeokoka na nimeamini. Unisafishe kwa damu iliyomwagika msalabani Kaifari. Mimi ni kiumbe kipya kuanzia leo na kuendelea. Sema amen. Wewe umeomba ombi la wokovu, acha niombe pamoja na wewe. Baba Mungu mtakatifu, takatifu Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, kumbuka mtu huyu ambaye ameokoka siku ya leo. Mpe kibali, mpe nguvu, mpe uwezo Bwana mabwana, na mwitishie uwezo wa Roho Mtakatifu Bwana, abadilishwe akuwe kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natangaza ushindi, natangaza miujiza, natangaza baraka ikatendeke katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na tumeamini, sema amen. Wewe umeokoka ukiwa hapa Kenya, kanisa letu liko Kenya, mahali kunaitwa Kiambu Gedega. Ukiwa town unashukua gari wa route 122 itakuleta mpaka kanisani. Kanisa letu linaitwa The Eye of God Watching Ministry. Vile vile wale mko Nairobi, tuko na kanisa branch ya Nairobi, iko pale Mudhuru wa Market, tuko opposite Retail Market. Ile branch ya Nairobi kwa sasa haijafunguliwa, ingawaje watu wanafanya fellowship mahali pale. Ibada zitarudi wakati kavyo itaondolewa, maana ibada za Nairobi wengi wanakuja pale jioni, kama saa 12 tunamaliza saa 3 ama saa 2:30. Na sasa ule mchungaji anatumwa pale ataweza kupatikana na kavyo. Kwa hivyo mpaka kavyo iishe, tulie pale, tunaamini kwamba Mungu atasaidia, hii corona itaisha na tutaweza kurudi katika kawaida. Mikesha itarudi kama kawaida na ibada zitarudi. Kwa hivyo wewe ungependa kututembelea kanisa Mother Church iko hapa Gedega Kiambu, unaweza ukaja wakati wowote. Tunakuwa na huduma Wednesday na Thursday, na Sunday tunakuwa na service. Vile vile siku ya Tuesday tunakuwa pale sokoni kwa maombi ya taifa. Kwa sasa nataka nikaweze kuomba na wale wote ambao ni wagonjwa, hata kama uko na corona, unatazama ukiwa Amerika, uko China, uko India, uko sehemu gani, uko Italy, uko Botswana, uko South Africa, uko Sudan, wewe tu ekelea mkono wako ukaweze kugusa hiyo screen yako, naenda kuachilia upako wa uponyaji katika jina la Kristo. Baba Mungu mtakatifu, takatifu Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, natangaza uponyaji ndani ya mpendwa katika jina la Yesu. Unasema ya kwamba kwa mapigo ya Yesu tumepona, natangaza kwa mapigo ya Yesu wamepona corona, wamepona magonjwa yote.
katika jina la Kristo natangaza uponyaji wafungue sasa kuanzia sasa miujiza itendeke vimeta watembee visiwasikie vipofu waone vimeta watembee Mungu aongee visiwasikie katika jina la Yesu Kristo pokea uponyaji wale mko na kansa pokea uponyaji sasa wale mko na corona pokea uponyaji pumua sasa vizuri wewe unapumua na majini natangaza upumue vizuri pumua vizuri pumua vizuri katika jina la Yesu Kristo natangaza temperature irudi saba temperature irudi saba kama ya mtoto mdogo natangaza irudi kama ya mtoto mdogo katika jina la Yesu Kristo pokea ushindi pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini amen Mungu awabariki awatendee mambo mema wewe uko pale na ungependa kusupport kazi ya Bwana chukua nambari ya simu 0730 40 10 60 wakati utaweka sadaka yako italete majina Peter Mugendi na wakati italete majina yako mimi mwenyewe nitakupigia simu ama nikuandikie ujumbe nikwambie sadaka yako nimeipokea Mungu akubariki akutendee mambo mema usisahau pale katika YouTube ukitazama ile video usisahau kusubscribe ili ukaweze kupata video zingine zaidi na zaidi tazama video zile ziko pale ucomment mahali pale na Mungu awabariki nimeweza kuona kuna watu ambao ni viewers wa America viewers wa America Mungu awabariki nitatenga siku moja ya kuweza kuwaombea na utaona Mungu akiwabariki. Mungu awabariki, awatendee mambo mema, awafungulie milango, madirisha mbinguni. Tuonane wakati mwingine. Shalom.